bombe. Bon, moi, tout court. Gamina, mais ça, il est très important. Ikao, Ganjunjia, Harma, Ngongonra. Et Yamando, Yamanam Sohatu, Ikao, et Madame Shiwuha, Pouha, Harmantia, Washil, Yani, Yerejian, Washil, et de Naujitsoa Zengu. Naudi filme, nauzina, ikao, gar amino ke manam shiwo, yo wona ze video zangu, yo wona ze video za jimba, yo wona video zinji. Garjo ou djadjer lance message sou mou famia. El dir lance message ou sou mou ma yeye. Haukaya, le ou ka zelongo zin tukia, a ou zelongo zin heza ou se ou. Lokaya se pa la première fois. C'est pas la première fois ika ngaruana ngaruana nezongozini wa alaykoum salam saidistina garanzo jirunguzi ha video ya lawa wa alaykoum salam asirajab wa alaykoum salam tashil faisouf et wa alaykoum salam à vous tous rambi manam shoy hawkaba no zero inda ila video nafanya jana. Rakaumambiani. Ye verite mklawe. Haukamanu. Waha video mru la umu ye maname ikaw dea filme mru. Waha video ikaw ngarjom la umu nizi nubozani. Haukamrede ha. Mazetoani. Kamsuele waka isharafasha mru mshe. De wazi ahe. Nezungu zahe. Izo mru katu zivenu wabarije. Iyo ngarjom jalo nji haukaya. Yo video ya lawa nyumeni ya manamshi ya puha harma washili ikaw dejanga sirkuleo ya manamshi wu haheya haujitsambaza gamleo harma poyo gamjuka hujambabi nitsansa uwe housonima ewanawashe waram wamba mbebe hao hawa viole hauki manamshi mwashili ya jitwa zenguo. Oui, Kaubidi a tué la jitre clambe a dit oui. Y'a qu'à mettre certains mots à Kaubidi. Je dis à dire, mais courage, ma soeur. N'importe quoi. Wakatika a rendu son âme depuis longtemps. Gerdjel Njimba, lui, au son mot à Zadze Kao. Gotsongo ou Anaha ou Wazaya. Kotsu le Waka Gassihar Matsin Zero. Gassihar Matsikao. Y'a Peu. Y'a Tawalwane Mfaransa. Y'a Kaubidi Haina Mana. Ujwe data hahurumbu memkomol mzadze accepte la hemane jadunga marabu. Hau yadunga mzunga hau yadunga gata. Gajo jari njembabu osome mwana meika waka wansulte. Wana shwa kumuri. Hasmabu de TikTok phantom. Mrugon de TikTok. Katsufane za mwafilisha TikTok. Shambugo de TikTok. Halanse makalima ya utsonga mbuya la aniwa. Watukufu. Rahani jakati njia. Harumai manamshi. Ikao ya jitwa zenguo. Ya kansi haujitsambaza. Waye chia kaujifilme. Ibilia tso sante kwa mahala ni ya kaujifilme haulisa. O haorangu ye nyumba. Ikao bilia sante zungu za isa kangi zona valeur. Kaja jonesa. Yunga mjonjia upando he ya vili. Watukufu. Sifanya video ho upande wa hembaba ola yamba haviolo na yo owara. Ye video yo tifanya wanadamu wanji wa iwono. Sha iniruhusu njenji mbabi rane janja harma suje ya hima na mshem kumori ya jitwa zengu. Gamjombabi nonese ya ukaya ye mbaba ola yamba haviolo na yo owara. Mituramu tifanya mbaru kwamba analizi na statistiki mtiti wahusu ya hadisi. Il y a des détails qui sont détaillés, et Mme Chola. Il y a même des gens qui ont violé. Ils ont violé, ils ont violé.
Tiramboya Okaya, il a question de jalouse. Okaya, il m'a même chéwaye. Rangou 2018, Mbaba a dit somrenga, Yambaba a kaoulala nae. Il kaoubili, Banda yema namche, pourquoi y a résisté? Rangou 2018. Na 2018, yomaha, yomezi kumenamili. Zabandra résiste jusqu'à 2019. Na 2019, yomezi kumenamili. Zabandra résiste jusqu'à 2020. Na 2020, yomaha kumenamili. Zabandra résiste jusqu'à 2021. Wakatika 2020, chahisa, yakaoudjadjia avoué. Mitula mutiramboya ukaya railo wana washi wakanti waja kanza waoneheze suraya wajitataza imwana mshola ikaw habange na 17 ans ijai dekuvura kage na 21 ans ola mwana mshe ikaw yabala nrabo rirambo ya ukaya ikaka jakahanza kajajo kubali rangu ye 2018 hata 2021 haukaya gabo mnamo na hunu faransa yakana mahamfukare ye mbadaa he wankabu. Hadou henda yanza yoko même na mwana mahamfukara uo. Ye mwana uo hambia, mama, tu sais que quand t'as sorti, papa il vient dans ma chambre, il me touche. Uo mwana wa mezi, wa mahamfukara. Gerjabe mwana mzadzemandu, mwana mshamandu ya timizi 20 ans. 2018, mbaba haka ulala na haka umika mna maji. Ye mna maji uo utokubali haku nika 2018. Hein? Il est mis à 2018. Il a dit 2019, il a dit que nous avons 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 dit que nous Ika umaba ukaya mbaba hamrenge, hamba ngusomo hitima. Wakati ika mbaba hanyu kaja paru mrenga, mungkaza rabo. Rirambuwa ya ukaya mimi opezo matu hangu, tirambuwa ka imna mwanamshe hoi. Imna mwanamshe ikawo wango nrabo na mafiti, yanzu ya tu mbaba hi haruma problemu, yanzu ya tu mbaba hi haruma ajali, haukaya eka kweli mbaba hahurenge ragu 2018, ika ubili yemezie yotipia, weti mwana wakawa sasanyu andani. Ika wa utirongowe, autibabuhe, watimwana wakawa watuluar madani, wabaliliwa, sha, 2018 ukauroha, hobonze. 2018 ukaukado nwanzano wako, 2019 ukawenda iho wanzao, 2020 ukauzungula iho wanzao, 2021 ukauroha madani, ukauhonda utahamba inrohila. Pourquoi mwanamshi hamanda wakauhansi hata 2021 ulaba gojo avoka mbaba wa uhea. Imanyanyu mwamba gusomo hiti mwamba mwamba nrabo. Ya waheni mrumu nzakili. Gamdongoze mahakama ya Komori. Komori kahuti analizi ya mru. Medikali ya mru ya helo. Kabati tabuhithi ya mandizo. Hamba boya hano guhisi wiafanyiwa. Ehe. Ebo wa hano wahisi ukango fanyiwa. 2018 ufanyi wazo. Pourquoi 2020? Hauze tuza dungwa kubali wa nomina maji. Pourquoi 2021? Hau pourquoi 2019 wa kubali waka nomina maji. Ye mahakama ya Komori ngari yambia uya ukaya anu mahakama phantom. Mahakama bizarre. Ikaubi ni mahakama juzise. Ni mahakama ibini kakweli ewanashonungwa mba ukweli mumbali yedaha mba harimba baharu wabala angwenda aruma pasyon. Mumuzise na mwanamshe weye pasyonda imbaba huya kahubala uhenda mwende matahe ushahidi haukaya pasyon yoko urenga yonoteli wotinda wadu na 17 ans wala 16 ans wala keye pasyon yo wahukubali ya wemrikonga una 16 ans 17 ans wahunika wafanya angajma watina mbaba ikawabidi wa wafungwa hauye pasyon yo ifungwa ibalo ya po ikawabidi nyuma haka mambali mna mwanamshe weye mumambi endaro nese pasyon kawu hamba mbaba wahubali ya ritahe wangu matemwe. Wambi ukaya waparone mwanamshi wane mbaba wei harme pasoyo. Ni mahakama gani bizarre. Kamtuele waya ukaya gamdhulumu wa mbaba hamanduo. O wanahe wanzo liberte total. Ha ukaya rangu 2018 wazamba ukambaba ya kaumheya. Hata 2021 mahamira ru mahamine ya stahamili. Ikomidi mrambu ka sefo. Ikomidi mrambu ka wanuana wapeo. Sha ni mahakama zabangu mtuo deplase. Mwede harmaze pasyon. Imwanamshi ya mbaba haka ulumbalia. Mwenda mauzisa. Haukaya haruma pasyo kangorango.
wene wo demande wa carte d'identité wani ha kanga wene age katsujwa kakomelo d'existeo shahaini passoma enda ikaubi de manamshe ni mahakama fantom mtsilengimba da womu mdhulumu baba ni jom kunisha kanyi mahakama nyide mdongoro ngwa kutotwa mu wakati ijom kunisha ki watu twanga na hawana ho mahakama hau ma procureur de tsongo wakati ça se pourrait. C'est comme il m'a dit, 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 ah, adun bale honda ma passe. Ha ok mana on ba passe na mo yeshelo. Na mbale mbaba, ha mbale mana mshe, ye dia mo ne sene temwa. De temwa. Ka me passe ila, rirambwe ka kweli. Ye passe ino wa parone mbaba we hajong no deni mana we. Izolo makao bi ditabu hifi, ni mahakama fantomu mzifanya kama tu zifanya. Mrege mbaba mufungu, hawa naika wanzo liberte total. Hawa naika waba nrabo, kami gamo no ka waba nrabo. Parce que la gosse kola yamba 2018 et 2018 ou kana 16 ans. Who resist mbaba ho hahukansi, hahukansi, hahunikamaji. Who nu hulewe. Ye mezia 2018 et pia hujia 2019. Who resist mbaba ho hahukansi, hahukansi, hahunikem namaji, hukubali hunu. 2020, yija, hahukansi, hahukansi, hukubali hunu. 2021, hahuja, hahukansi, hahukansi, hukubali hunu. Comme tu le vois, il y a une histoire bizarre. Ye kem mbaba wa yarangwane mahakama wa mfungu, c'est parce que mahakama ngwarengawa watoto wanu wa wakansi. Hawe mahakame watoto wanu gaona hawara hao maavuka na no mahakama. Hawe kema procureur wanu wanada mwavyolo wana haku. Ngarju wambia. Ya wanyi mahakama mtijimura ngimbada wa mumdhulu mpulia. Na haini mdulu na akili ngurambu ya ukaa ye histuari yu ya nrabo. Pourquoi emo tuyambe yu ndamu wa pasyo? Na mbale mo tuwa ndamu wa pasyo? Matahe ma responsable wa hizi pasyo. Eske mparone mbada wa ihalu ganani mwana wa ujamanu? Izo ni mahakama kamtina ta hikma, kamtune realite. Ni mahakama kamtule ukaya iwanawashi wawo. Uvanu, gabwanada muanzao mbanu kwa mba liberte totali. Uwanashu hatu wawo, uwa ili, hurengaze mgozi la wajitataze, nuharamba ukaya, gabu unafiki. Hosumutitse na yabe ukaya ngena 17 ans, na ngena 28 ans, uwa unafiki. Hosumutitse na yabe rangu 2018 mbaba hedi ya kumkansi, ya stahamili panda 3 ans, mbaba ya toka juma umni kama ajiva hiyo kubaliyo hino. Na majimai, yu henda yu lala nae, kamtuele wa ukaye mwana mshuhu hamba nrabu. Alafuri rambo kanyi mahakame eshahanyu mbi, sha, garambo kema violon nimero e. Wako violon o wanahatu, e mahakame ya komoro. Nyidu wanada mwikao gamu violeo, nyidu wanada mwikao gamu lugu wana watiti, nyidu wanada mwikao gamu lugu wana shi watu, mwafanya zumanzao. Waka garambo bangabu mwana mshu ya parufanya uchafu, yani yafanya porno, Rieshelea wawe porno yoi fanyishi hamali. Na wema name ya ifanya wawo ami wangu, wama zanu wangu ni mjua wawo. Kado kamura mzima. Na wema namshi yensi ya juma hakama ya kawujuje wa. Habia procureur uka ya neozumem pademe juje. Laisse moi partir sinon je vais tout dire ce que je fais avec toi. Ahamba uti subutu wabego ni juje. Nibule nede zangu. Beye ilu hanza unipoze su alanga njovumbuwa izo wanireda. Procureur ya zizi ya za 15 ans hawabuli ya wendeza na wuma na mshe mkumori na mwaname mkumori waka urema, waka utea, waka ujivenua raunaze suraza hao raune mwana mshe inate mwana mshe dozi ngare hosoni ya heyo ivura komsa riwono pia mwaka kumori procureur hafanya haferme sa gueule hafanya makatuzi wana hawabuli ya wendeza hao hiyo hadisi ni juwa hao hauke mwana mshe mwabia utisubu uti ne ozimem pa de me pose de question apropo izo mimi nafanya. C'est vrai que tu fais un chaf. Chez Kaudanza, on y pose des questions. Nganjo Rufumboua, le procureur. Nganjo Hada, ils ont fait des minaux. Procureur Hamboulia Hendesa, il a fait l'idassio. Nawa wana wana mena mana mshi. Ya wezo njo kwanza jirambe. Ema procureur nini de mtongo urengo wanashu hatu, wanashu hatu, ni wanashu hatu muwakansi. Muwanika haki. Shi wanashu wana, ikawbidi kwa nashu wana, kwa upili zembaba wuhachililiwa. Haukaye kaubidi mabewa halombalia ni honda pasyo. Ha, enarada rume pasyo yorde la uzisi. Eka koli ema responsable. Haukaye eka mdole rume pasyo. Kijaju paru jokile ma responsable. Wahe pasyo wabe kwa tu ujua mbaba za suraya. Hau kwa tu ujua za suraya. Si impossible. Shani mahakama mda ya zara ili nyinyi ngani mafantomu. Vous êtes le pédophile numéro 1. Mtsongo urungu anashi watu nu anashu hatu. Mwenda mwali koli mwakansi. Nyidu wanada mumbluma krimineli nimero enyi mahakama. Haukaya kawidi mrabu kwa wanawashi wana. Wamba mrabu.
Imana he muha jaho ne sauka ya nomba bangu kachani parula la nami. Na wamba hari halala ni manyanyao. Imana he muha suwa suwita boka mbaba hao haka ulela wana wanji. Kabati mwana paru suwita mbaba hamkomea. O wana waka kwa jakaulu la lweda honu wadufa kana liberta totale wadu henda yu wanzao. Mwana mshige ka Pablo. Pasko minga mwesheleyo. Gabu mwana mshige parambia mbaba. Ya ukaya ekangu wanzo unihe yenzo. Ekangu wanzo ureme nzo ureme. Utuja usasani hata ntirohe. Sema vi. Haungu wanzo ha. Renga. Gabu mwana mshige parambia mwana ma. Isia. Inui jairema. Ekangu wanzo nzo ureme. Gosa sanyo sabari. Mwanam sheye kapablu yambe izo ya jona masula ni hundo liberte. Wawa na shohat wakumala honi laka wawona. Waka usubu tuambiwa wazaya. Waka usubu tuambiwa na umaho kwa na umaho kwa rongyo zao. Kamna uhalanyo wanulikonga mnidungao ya buga mnisuweo. Wana shohat wama kapablu wamba ukaya hindi sabari ni mporto kwa. Gamjoroha. Haungu wanzo kangu wanzo nsoure ulade nami wewe. Haribala nguwanzo ya intimide imanama. Haribala nguwanzo ya ferme imanama hehanyo. Izo nguwe kawuswa mishia. Siuzi wana siuzi rambuwa. Ya wana washi wano. Buma procureur wanafiki. Ye kaka mjajua. Mauna ya ukake tumidi mdhulumu. Ye mbaba uya fungwa. Na mbale watutu wano wa mbehe na arme pasyon. Ikao ya mbaba hawa halu wabadia. Mwende mangali ma responsable wa he pasyon. Watu ushahidi. Ye kaa izo kweli. Est-ce que mparo ne mbaba wei ni mna mwana mshowe harme pasuenu? C'est très facile. Ni mahakama. Fantom. Mahakama. Yandrabu. Mahakama sunafiki. Na mjuhi. Shamrange mbaba wei mfungu. Bahari wanashowa wabwezi hanyo wabandrabu. Panda mahamine mwana mshia resiste mbaba hea tungumu lalanae. Panda mahamine mwana mshia resiste tungumu ni kwa majio hino. Hari ala maji. Yandrabu. Panda mahamine mwana mshi ya resiste. Yani kwa umaji ya tomema. Ye maji halwe ni kama jino hino. Pourquoi ye ntu ya mwadu hanwe maji. Waka ukubali je uno tena. Uya uparakadu habili. Pourquoi buya rengenda halala nawe. Watupara mzaza huraili kaja kutonda nye ubalilia. Watuparo hanyu. Watuambia mwanzano waho. Watuparo zinongona. Kambaba hangu dongula la nami. Panda katra. Nyi mahakama gamanzo mdhuru mbaba uo. Na mwishi ke mwana hemu haba kujosoma hitima. Et mon ami, moi, on est censé épreuve. Au Kanga, je crois qu'on est capable à tout. Na vous devez dire que mahakama fantôme. Ika o shahanyu faida nafsia. E shahanyu mangamize wika o gamjo shinda. Haukaya ekanga wama pedofil wa mandu de ma procureur wa Komoro. Ekanga wama pedofil wa mandu de ma juge wa Komoro. Ekanga wama pedofil wadungo urengwa na shahatu lala nao danyi mahakama. Ya vole omtiche mrengi watoto wa muanika, muanika haki. Watoto ikao rambu wao. Oui mon frère Ahmed Mohamed. Watoto ikao rambu wao ka eza kambishi hanrabu. Na muwabali mwende harme pasyo. Eske mbaba wemi mparu mwona habali mna mwana mshewayi. Huja harme pasyo enu. C'est très facile. Eske yembaba wemi mwana mshewayi mparu mwona harme l'hotel enu. Yembaba wemi hambala aja. Na mwende ni mahakama mrenzi zero hondi. Baba ala gamazum gardo watoto wa umdu watseya hino wakati mwanza waka mwaparu generalite. Haukaya hili mfanya ugamanzo mgarde e watutuwa mdo watsea. Haukesha hanyu watutuwa titi. Ye mwotu hakaze mhuwa hendrabu kaedekina. Ye mwotu hamba gena 17 na mwotu gena 21. Ye mwotu hamba depi 2018 mbaba hado mtsea. Jusqu'à 2021. Hasta hamili pourquoi? Hasta hamili zabari? Non. Upande wunga mlao. Rahane jakana jaharmi mwana msheika wa hapuwa harmi reju ya washili. Yambo hajitsuwaze nguo na ujifilme na uzina na uzini senko ya mafitia. Gamjombavi husonme mwana mme ya kauduwa na shohaku. Mwana mme ikau hafanya TikTok. S'il vous plaît. Mimi tulamu. Gami TikTok. Deja tifanya domu anjanjia. Na wami nujua ufanya TikTok. Tihimi tizini. Nazuku. Kumsa. Ha? Watina katirungu wa kalima la ulada. Watina katamba mafiti. Watina katifanya nungu za utungwa na demu watukiwa. Shamu ujuha. Si zini mbabi kumsa. Nuse kawa mita la mtue. Jwese danse. Kumsa. Watina katirungu wa mafiti. Gamrungu zumana metso yafanya TikTok. Jwese pasite isi en France ute okomor. Je te konepa. Hulanse kalima la shulada. Haudu yu wanashu hatu. Haukamanu.
Ujojua wabe kalima, hawabe makalima ya ukoreksione, zirongobi zivira ho, upado heze mariaji, izo zoti pia ujojua uzage. Ujojua uzirongowe. Haukaya izo kweli, uanasho hatu waranda biyashara unumanga. Uwadzadzaho kwa tuta hawaone, itoti mapesa na mikundi. Iyo kajara, si uzamba. Shuhuhia udombe ukaya, wanawashi walu faransa pia, waurisa. Wanashi wazola manga pia, waurisa. Ya wuhudeye mwanamshu hao. Ni mwanamshu hao ge inosanta. Ya wuhudeye efamiyahu, nefamiyahu kwa oma inosant kwa jahuruma. Ransu hotele tuwa na shuhatu. Biwa na shuhatu, wali hunu manga gara aminukaya harumaze kabila zote pia. Kapati mwanamshu kwa ujibadiyango. Kapati mwanamshu kwa unukango. Kapati mwanamshu kwa uhaaya na sarafashema. Hamadwa na shuhatu wa kumori. Hamadwa na shuhatu wa maori. Ya wumru hamanda we. Utijungu ambu kaya wanashi wa zala faransa. Wanashi wa faransa wa urisa. Wanashi wa kurisa na wa. Kutujwa kaweka hudia mwanamshu kumori wambaya urisa. Ya wuhude ya wanashuhu. Ya wanuhunru maso. Na TikToku, ba gamanza ubezi, gamanzo makalima mdui sulto na shwatu. Kutuna tahaya, kamtina tahikma. Hoki mamdi wanashu, uhunle maso lwambe, wanasha kumori, waurisa, wanasha zala faransa, waurisa. Sisi, uholo la mwana mshie, mdugu jumle la kange na suranjema. Wanasha hatu gona bumba jema, gona suranjema. Mwanamshe mkomori na mwanamshe maore wao mnyezi mgu hawa tuku za raili mgu na sharafa ika ukanga udona mwanamshe mkomori hawa mwanamshe maore wao sante hadiferansi ya huwa zungu ne magara hawa kahasibabu ya mbamu kwa mba tretma wao jibalianro wao nukandro wao nama shawuji hetu mbamu kaya mgrugu jili la mwanamshe rena suraya hawa mwanamshe ya mbu wanawashi wazora hunu kwa tina baki hawa wanawashi wazora faransa kwa tusona wanawashi wenji ewasoma komori hawa kamiti mungu baki angu komori. La plupart serale et wa somaz wa honda ze bakia za komori wa jafaransa serale wa kore suisse ya bonga muhambio mu cinema serale mrikao hatimizi komori haja kunya kore suisse o kwa shindi wa dunga ya misomo huno wati pia wa première année deuxième année ba waransi walola ha watsa hazi wafanya ya bo o wana wazona ba mushinda wa dungo msomo wa manga au kaora ngoma maternelle wa dungo. Shahari, et comme on a mis Kutina Suranjema, Kutina Suranjema, je colle la soie bouillie, au Kakujasoma, au Kakuj, Madame Shemrundunga, Hasiba, Mahabba, Nanyanjuna, sentiment, si tu ressens. Si tu ressens rien, va là-bas, Bokalboshi. Chakutsu Jokayabu, ou Jisidjini. Mimi, nous, la Oumu. Wanashwa komori. Mi Wamba, nous, Rongozo Wadzadze, Mouhamba, nous, Wadzadze, s'il vous plaît, arrêtez-vous. Laissez vos enfants de choisir leur mari s'il s'agit comme Haukamzadze yemanahi. Ika wa uyo juwa wa kasingu yeshi na warabu na wazungu mwa likoli. Yoda hata hubela mkomori mrujiviwa. Simpaka usefose le wa ukumbi. Izo sihwaba. Sihwambi wazadze na mrenzi hodhulumu wa jamimeni. Hasibabu ni kumbi wadungu nitsuavili netuararu. Si uzamba. Shohorungu wa madeli warungu wa bosinema. Uduhamba ukawanasha komori ni urisa. Ufikika kajomdu la nizadari. Na jomlo lani kanga ina mapapie, na jomlo lani, mwanamshe mdumlo la kange na surajema, mwanamshe mdumlo la kange na jao. Baleze profizaho wendo waba kumjini hanyu, uprofitu wanasho mjini hanyu. Shagaru wambi ukaya, yabu hatu wanasho mjini hanyu, wa huyengao, wa ukaya hutiretu wanasho kumwari pia kawuriza. Haruma kabati mwajo subuti yame, beikidu walune magadla na walune mae wazungu, kabati mwumshe. Uko ujiva tuabia hamadi mwanamshe mkomori, hawadi mwanamshe maori. Haukaya si ujwa ujine tuaye. Wanashua hatu ujiba liyango. Wanashua hatu wana bumba jema. Karjaba kabati ulona eroer. Shakomportoman jema kabati jama mwanamshe mkomori wa mwanamshe maori. Haukaya wawo wa ujua silika na wazungu. Mzungu nangweka hafila nangu za utambua. Mzungu nangweka hafila nangu za ujine tuaye. Leongo juu nanga mwika wa mrumsheika wa hujilia wa mrumme. Kuna uparo tukiwa wa mengu ka uhupande. Shango juu kakonta honjie mrumma. Leolo spitudu uringuwa na shakumori wa watirete wa nikasufambi. Suka umanede mwapeu. Kamukara vize tiktoku zini simba daiseni. Aso nfipenga su tiktoku. Ni uona muheya muzina. Zuko komsa silencieux. Sans que j'insulte. Sans que j'ai dit des mots bizarres. Si j'ai dit bizarre wangu. Si je me fie,
Sur le Sakayama, je suis parmi des gens qui peuvent chanter le zouk, de me faire plaisir à mon cœur. Mais ce n'est pas une question que je vais gueuler de dire n'importe quoi. Et d'insulter nos soeurs. Garmambi au Kayabu, ça vous dit si djinn. Redou fanye vidéo ou excuse. Ou anachoir ou à komol. Ou à warene kawa ou lisa. Gamla ou harme poyonje harme moussonif. Gambe ou message harme yé région ya wa shit. Au Kayabu nous gabou en lui kao. Ou djono kan. Tu n'as mou havumbu à région. Njavumbu à mji. C'est ma région. Hamaste. Je suis là, je lance deux messages. Osumana Chouakwa Komor, wa évite au Mtsulangou, wa évite au filmé, wa évite au Biamafouti Hawazi. Ou madame Chen Hurongo Zanga, monsieur Kahunishia, Hunishia, Hunishia. Et messagika ou Hifania, ou Tsuazengo, wa Weke. Ou quand si tu joues là de Dani, ha, ou si tu joues là de Mchanani, Chen Yondai Kaudo, wa Kaudi filmé, Yorisa. Yorisa, rido zankudi, nguo zankudi, uhe ya ulo jitsandaza na ubua, yesho nga ipasisha, uonese wanada mukaya ngawe na babala hinrin, ulisa, manamse ika upuha almeroji ya washili, ika avec le respect si kardio vumbua mji, ri, ali, jifikiri baba salzamba haukaya, yude vidu naifanya jana, ya huwa nada mikao mba kubale siwa mangaru wa hadaya hauke mwanamse uo ye video ya ifanya sura sarte yu haka uibeshe ya manga yu haibeshe ya jwe vya hauka ya hakanti hatuwaze nguo hahante sutie habuweshe shunga ipasi gudungo kauha ishivi haunu yoka uha ishivi haunu yoka uha lingoni yesundua subhanallah na uzina qu'est-ce que ça veut dire ujifilmeze suraya uheze waziyaho udoto wa publicite vahima na mewa mwerea kajauna ya ukaya ibidi ya husitiri bahujitu waze nguo hasibabu mahada ya kiulada ya unaukana ni husitiri da umana msho hangu na ni husitiri da wehawara hangu na ni siti husitiri da hujuhuwa hujuhuru hutu waze nguo hunerea raidi tuambia hunerea mana msho hangu nga mhula umu haukaya we shetwani we tihingu Hosubuti ubuwezi ungoza hondi hata huzini hata hawazi. Haukaya yoya nyumeni. Haukamitiramu. Mimi eze video zabi rarangu alepoku. Ika mu interdize tada henu ujonere ya video ya mwana mse nkumarulu hawazi. Ya mwana kesu nika yodi ya mwana yani wana kana upaljonona. Harma rezo sosyo. Dadika hakreye adresi mrajina. Shaka njombloki. Si la première fois nwana video ya honi nirambu wakanyu huifanya. Même pas beaucoup de jours. Mwanamisho hangu, ika wawo na tiramu, wawo na jimba, wawo na nada mwenji, wawo longowa, rinikani konseye, rimambiani ukana mjifahamishi, msikubali mbaba isi wane majwe vye kalboshi, msikubali ljalu mbaba isani hasnabu, inene javye, javye fantoma. Mdotu waze nguza haa, izu nguza haa, nyeshele ya mbaba haho, yeshele ya mzaza haho. Se vrega mjaba tiramu, kademiwa wii, Njale mewa. Walenti na produjole mewa. Arretevu. Namreti ya jutuwa zenguo. Izo wafanya wala ikawbidi eniketu avalhontu. Vate suicide. Vate suicide. Minti na uparujuhu nika konsei. Raili ti konsei konsei. Tizamba, tizamba, tizamba. Ti konsei, ti konsei, ti konsei. Haini mrika wujufanya uchafu avasa. Manamisha mkumar vomye ketu alete tue. Vate tue. Se honte a toi et se honte a ta fami. Huono mbukadha hatula zangu wa piblilo. Huono mbukadha hatula zangu wa piblilo. Huono mbukadha hatula zangu wa piblilo. Pourquoi matanata accepte de faire des vidéos tout nu? Pa ukaya. Esa nukabisha.
Mais au cas où quand vous sortez ce téléphone, vous sortez de l'ambiance, vous zinez hâte, vous disundua, vous hésa, vous finua, vous charaza. On dit hâte deuxième. Quand David arrive à la gouffre plaisir, on dit vous êtes suite. Vous menez sa pierre à la tuive. Asi babuda, asi makalbo, si ma joie vient de l'omanga. Garim hadaoni nywa na shoha kumlotu wazengumereya. Garim hadaoni nywa na shoha tu hasibabu mkikangu jwa babu johere ya mna telefoni. Hasibabu mkikangu johere ya mna deo. Hasibabu mkikangu jwa vakansi ya jia hutunji yendeza he. Kamkarathi nywa na shoha tu majua isa varvivro. Majua yesha rafasha manamshe. Da manamshe ezunguza he zoali. Manamshi ezunguzahe izo tirahisi. Manamshi ezunguzahe zo dhahabu. Manamshi ezunguzahe zo fedha. Manamshi ezunguzahe ya umapesa. Kijamba bulune hawara hotele humbulia ye. Yenuhusi ya shungai pasisha wa mnikashu. She jimefie. She hukuyabu ujicharazi. Kutina hata matuanzia wana ukaya. Banunga wa ya paro piblielwa. Banunga bo ya paro menyewa. Banunga bo watsambe zwa mwa rezo sosyo. Banunga bo haukaya haini mwanamshi. Yenda hawazi ya tuluwazi nguo. Mem si abasangwa regreteo. Ze vidoza hao pia. Ze vidoza hao pia. Gizo haruma e rezo sosyo gizo enregistre par Google. Gamoni soni exemplaire. Gamanziho. Porno comme rien. Google, gamjou, on a le nom sur la pire. N'importe quoi. Zabangum son jankili. Zabangum son yenewa. Zabangum son rambua. Zabangum son mtsuona ukayasi wana umirlo faransa et kerno anzarin de daisene. Rendez-moi connaître ma photo. On n'est pas. Y'a pas quatre soumanzani. Nyezingu na niki musumu ima ya niki taufik. Nyezingu na niki musumu ima ya niki taufik. Zaima na mshu hatu wa puhamu wa shili. Ikawo honto atua itafami. Haukaya iyo ti eroyeli, iyo ekspre. Haukaya tizamba mituramu. Tirongowa tirongowa mituramu. Dopi lonta. Amediki konge ya boyo uzanda. Jimba yo uzamba. Mamedabu yo uzamba. Si uzirongoa. Pourquoi me dire un homme aveugle? Pourquoi tu l'as mis à du Jawade? Tu sais que je t'aime. Ah oui, t'es où? Je suis à Paris. Je suis à Marseille. Et toi? Ah, je suis au Bled. Je suis à Ouachili. Je suis à Mahamé. Je suis en Badjini. Ah, tu es belle, hein? Ah, merci. Ah, toi aussi, t'es beau. Merci. Tu sais que vraiment, ton visage m'a brisé le cœur. Ton visage m'a tremblé là. Ah, c'est vrai. Ah, tu es belle. Ah, vraiment, t'es avec quelqu'un? Non, je suis seul. T'es pas avec, t'as pas un copain ou fiancé ou mari? Oui, j'ai pas. Ah, ok. Fais-moi plaisir de m'envoyer une photo de tout nu. Fais-moi plaisir de m'envoyer la photo du Ouheza. Ben, je suis excité. N'importe quoi. Vos excites. Bide. Merde. Laissez nos soeurs vivre en paix. Tranquille. N'timanou pilo en achorak. Wanawashi wa Komor. Ye konsekansi ngiyo haruma haukaya haini mwanamshi ya parutula ye nguo uwe deja ngi enregistre dans le réseau social. Henu wakatu juanzia porno komoria zelungwe sozoti pia ngazi heyao pia ngazi heyao. Nyezingu na pwene shah. Mtu mwone sani hojimlef. Inutinji haruma Google. Mtu benua.
Chaga moni soni baiza image. Ikao tsa tsa wa mwono. Inu Google. Inu Google. Inu Google. Je monte. Je monte. Regarde. Je monte. Toutes les femmes comoriennes. Ikao wede hawaz. Iyo Google. Iyo Google. Tsawa au pia. Tsawa au pia. Tsawa au. Tsawa au. Tsawa nu. Tsawa nu. Tsawa au. Yabonam loju wa ni ikaw ni de mada ki. Mti mikemru amini funa kofiansi s'il vous plaît. Mti amini manam me s'il vous plaît. Be wanyanyanyi wananyanyi wana shwahanyu. Wana washihamadanyi. Mgo wa enregistre dans le anidan. Go wa enregistre sur Google. Le ongwanzo mana roma ou ludjian yanjiye Google yareme porno koma. Ya dia oni mzadza hebo ya ha ya ni ho harma rezo sosyo. S'il vous plaît, kem karodo le hukana beraka. Ni wana shohatu bari rongo wari rongo wari rongo wari rongo wari leme wana sika tushne la zia. Kem karavi, ba heni ya tsu hengu wo, le foto lo kan tsu zi, mashanga tsu ngoro ngwa nwandu spesali, wani wani enregistre. Si mwene sane dalilu, comme que la douane soit pas sur son animal comori. M'si koubalir m'bada isan irmambian inrabo. M'si koubalir m'imbaibouni. L'oumana m'si hamanda ou soubouti. Ou en si téléphone ou ke djuma ou djihéza za souroya. L'oubou mana m'si. Banda gawe na shahawa ika ou kachitina limiti. Ou anzo ou benou liye yeshonga y passe shahawa la shaho. Di filme mbidi yambo anitim paka ou djihéza za souroya. Di filme. Filme Burundi, watike ujo wona, ito tile sexy. Baenda ngu ukuna ushila ustahamili, timpaka huweziza surwasahu, badengu gwenu nyangu. Jisiti lubenuwe yewazi ya hobasi. Baenda kuna ushila uzihi. Karambi yao omji wa hema na mshewo ikawa hapu harumere jioni tukufu ya washini. Ikana wa mkoreksione nuhuse hawa inu. Na wa mkoreksione. Aukaya, sinon on va hamafurara il est zamba depuis longtemps. Une vidéo waifanya dans la semaine. Gamwambi okane mana meika oluaira wa vidéo yinu. Wai piblinga una na swaho. Swana swaho Mwenyezi Mungu kana uwaliva wakati kona swaho kwa jahuruma. Shangwa jo huliva wewe paronaibu inshallah. Wamana mewewe wakaulenga ye video ya himana mshe ikao haji filme haji tsambaza hauhunika huono ya ukaya ngojo wi biblia shakutsona ya ukaya wa mbaibu bai habaibura. Humzaini bai hazainia. Na nangalie mizime shahuilenge hui tsambaza dojua ya ukaya. Mwenyezi Mungu kana uparojo karadhi nao. Mwenyezi Mungu kana uparojo karadhi nao. Hauzi upande huo. Kama biwa na swa kumori. Rimtukuzani. Rimanzani. Rimprotejeni. Kamtukiri maili wa nusihani. Utsione tula mwakantarma ze. Akansi Facebook kungu babuhu. Tijavaka skomori tijatsu hubaibu na uko tujue linie shio. Tija kumori, tija tsuhu baibu, hau tsuhu para tsuhu zaini. Hau kami titorea. Musubu titaba titorea. Imana mshu. Ya josubu tia njie nai. Hau manamsha josubu tuwa behu nifanya jau. Wahu nilani jau. Vanugo toba babu na vanu jau. Ngawa usiku, wa mungu ya paronji ya haruma kumante la mbukaya. Vanu tila mungu tsunguwa mbago defandu wana wa shina vanu. Hurangwa ni manamsha uja unu faransa. Mempa. Trois mois, on croit n'importe quoi. Il a laissé un commentaire comme ça. J'ai vu ce commentaire. Je dis, ou dit ça, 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 ou dit, venu à bien, madame, si vous y avez un les réseaux sociaux. Et y a un homme, c'est na wili na kahu jamanga. Hawa ya tsonga na hundra visa na jamanga. Y a dit, venu à. Da yo uli se yamba tu na mungu wano na nguwa mandi zo na banyo di haziahi. Na dit, venu à yambi. Wale madame, chege jamba. Et madame, chojo heyaban. Il y a un peu aussi conversation. Tu sais que tu me plais. Je suis fou de toi. Ah, je suis fou de toi. Je t'aime. Hein? Envoyez-moi un petit truc pour voir ton sexe. Kajaja kalamja. Nyezimgu na siti lwa na shohatu. Ukaya shindi sharafa shahatu. Nyezimgu ya jenilwa na shohatu wa doi lewa ya ukaya. Ekanga wanadamu mamesha one le premier.
Gamla wa yuhu ni jembabi yuhu soma uwadzadze walu manga. Ni wambi hadisi njima. Wadzadze ikaw mja faransa ikaw la pipraha ni mja mabledar. Rangu ni wadzadza hakumloni maha mogo mirandiyar. Ni wadzadza hakumloni wababa hakumloni maha mogo mirandiyar. Maha mogo mitan, maha mogo mfukar. Omjwa hanyu manga mja mabledar. Kam jaja kunu na nationalité au kanitsu faranta o para saidi maria ma fatima hasanati maulida riziki mwanaisha yaude majina ya shihatu nja hunu mzayo wanahanyu gajidani na ufaranta la plupart ya hanyu mhundu bahati mnyezi wangwa mhundu bahati mja Havisa, wapipara nu mungu dahati, mja hama papia tso hanyo. La pipara yanyo mja, mdeklare wanyo andu kao tsudwa mzani. La pizirugo soso ti pia zifanyishi. Armoti inu. Ni wadzadze ujuza ya mwana, na haina mwana ulona makirtasi, ni wana shohaku, kamna kaufamu ya balie. Yao pia, gamjou ya ranti. Na winji wa hanyo, heni ajikunda na ya diza na na nationalité ni udu wazakaba la mkama clandesta kamjakana nguzahani garambio wadzadze heni mriyaza ye mwana manga ye mwana ya bali ya mkomori na bezi ya hakulie haukuwa na wazalo harumeti inu omolikoli wa umelange neze kutumuzu ani umelange neze kabila pia warabu Wazungu, ma Sénégalais, ma Ivoirien, ma Congolais, haukawa wana hawa wazaya almoetsinu. Ye kambada, hau mzadze mkomori. Ye mwana hau hahubeli ya mkomori. Ketina maore, mzuani, mwali mgazija veza urenge. Veza urenge. Haukaya imana nasho hatu la pipare hau warengao magadra na wazungu. Dawe ikawo wa wanza wonga mhara yao. Haukaya mwana ikawo rangu maternel, primaire, collège, lycée, université. Rangu yaza le manangu hundoze kabila zonti pia wa mélange parole. Valen 100% mwana ulange na bahati ya ujuha na mrikawo yeti ndasi. Na mrikawo yeti mkomori. Bahati inji, pourcentage inji, et mwana ulangu jojo hakabila yungo jina. Raili ila de promotion. Le wo mzadze, ye mwana ho yona mkomori hajiwanae, gamtsongo ujuha mokaza mababa nikumbi. No, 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 wapu handahu. Ah, wayapuha, hapuha bangwa. Yo yapu handahu, wayapuha amahame. No, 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 no. On a besoin de quelqu'un qui veut de même. Village ou région. Wakatile mwana ngu hambio mamo. Si hubeli ya mkomori uharaya. Haba wanzo mwamjini. Si hubeli ya mkomori uharaya. Haba wanzo mwamjini. Linda ba wanjo mbalia. Gojo kakonto. Ujuja hubeli gato hao muhindi. Jirido mbangaru la umwana shohato. Wadzadze ikawo mja harumotinu. Ikawo mja maklandestine. Hao mja haviza. Kamtina hatamba rongo ikawo lumaifanya. Sha ezabaki ni utamfaraka na fitna. O wanahanyo wanji wa mtawani. Ni mana wa mtawani ndanyi. Imana huyo bali ya maure, no. Imana huyo hapuha armu ya mahame haubeli ya mbla parme mbajini, no. Imana huyo hapu armu wa shile haubeli ya mbla parme bambao, no. Imana huyo hapu armu ya bambao haubeli ya mbla puha armu ya mbude, no. Finalman gujo hubeli ya, wabwala Senegale ujayabu, wabwala mzungu ujayabu. Jaudu hamba ukaya, imana hangu hanrangea. Paske kamtuelewa ya ukaya mana de ujitungulio, eka hende hata hajitungulia, anemporto kabila, shaibidi umweleze. Bumana ha, abanuye mruwa mrenga, wati mrunda hasi. Ijo mkinishiha, ujihundi hata mimza zaho, kakudo jawo niona. Ijo mkinishiha, udiwaze ila mila. Ya wadabu ya ringa, mje ni choti mkomori. Gomelezo kisaji, bumana ha, sijibu wa banda hurenge mkomori. Balhamdulillahi baiki hapuha wemba jini hurenge mga puha mwa mahame sha kabati huliha na manga na sirija ngutu jorambiwa balemba gara hau yebisi ya jihaliwone izo nyuwa zate kamtuye leho shamba kisha shakade mjini do mjini
Laissez vos enfants, s'ils amènent des gens de bled, acceptez-la avant qu'il soit trop tard. Avant qu'il soit trop tard. Ni wa zazem si jim jihad ya bam jahu num kama bledar ni wa babam si jihad ya bam jahu num kama bledar hauka ni wa zazika wa mjuha gam jungo na mas nationalité abasa mdiwaze mahamaja ukaya mganere harmoti yu mkaunga makirka si facilement abasa gamanza umpue wana miruhura mdhulu maulanga wana ikao wa hundu bahti wajio wana hanyu wa ukonta gamanzo mwamenyeleye na mriye mnyezi Mungu na shughuli mbufanya ukobi mbufanya nanu wazazi wa manipulo wana hawakanga mna mwanamshe ikanga mumjio mwanamshe wana bia tu ram ça va tu vas bien ah vraiment t'es un homme bon t'es gentil hein? Et je suis content de te voir hein? Est-ce que je peux te raconter une histoire hein? Qui est vraiment qui me dérange que je dis oui y a pas de souci ah bah mimi maman Angou a déjà nous proposé hein? Lolo ni mwanamme. Sabia mama, je l'aime pas. Mtumta. Na mimi raha, ntina fikira. Ntina bezu ya ulolo. Wala ntina mwanamme. Nike mnatan, mama, wakati yo, ekanga mjuo o muhimu nga mjuo kubendi ya mkumori. Mzadze ha mwambia, no. Nga manzon libe mabani hangu. Tiende ha mwani kumbi zinji. Tu accepte. Ah ben maman, comment tu veux que j'accepte à quelqu'un que j'aime pas? Comment je peux couper les amis? Mon enfant, il est au ma fille. Gamin, tu vas te faire manger ni hondre, ni libre. Olam zaza, olam anam, c'est ça ce que tu veux? Oui. Ils ont dit zoan zao soif. Ne couper les amis, le même toi, ah ben oui. Ah ben maman, t'es méchante. Na wom zaza erdarasa. Ah ben maman, t'es méchante. Ce que tu veux, ni couper les amis, le même toi. Maba sava yo mafiti, ola mutula haharaya, hendambie mwanamme ya ukaya. Ye kati kubali, shanga njo huto nswabili, haukazio nizo mzadzangu ya kubali. Kuraje a cette femme, la courageuse, mnyezi mguna mbariki, rai likaja kanti, juma uhine mwanamme uo, hau yafanya namna ya umrege dhahabu nezemali, ya mtuwae dezahe, haukaha alerte. Izo namna ziluna wazadze wenji wazirumia warumeti ino. Mnyezi mguna wanike hikma na ibisora waduishila iho joka wenda. Wazazi watukufu ikaunga rumanzao ni njidi umarizaya. Yamba aljanna te tahta akdami l'umahat. Yembebo ngiyonti numoi maharu ya huu wazazi ikaudu warizaya. Haukaya kabana ushindu ya liva zenjema za mzazi ya zayamru jame. Memdele ziwa ya hunu sausiku ziba. Hauka kuna ushida utole ziwa la hunu se mzazi ya hubu mana. Yamba rimstehini. Shana mwishili umro, na mriye umro jihangama. Na mriye ya rumba. Na mwishili ya yurujuka mwenda. Risijiru dungu mapesa rudiwaza ulanga. Risijiru dungu faida nafsi ya rudiwaza yurujuka mwenda. Mkana wazazi wenji wanzanwani mwaribadingu. Mkana wanahanyu wenji waribadingu. Kuma mzazi kao hujihansu kayo objektifu manahu ya lulani mrumo mjini. Nabali mwanaho gena mdu ya mwanza wikao ye mkumori. Kutuzi wona, kutuzi resante. Shangu wanzu mwanaho ndalula mumjini ya jaridibwa na ulanai, kutujwa kawa wudu ujula umula wa mwando. Hawizi ya watukufu. Gamtsaho samaha eka itu katinja na upando wa wazaza hangu. Haupando wa nasho hangu. Shadu mwone sana ukaya midu kumtukuzani. Midu kumrunguliani. Shana mriye ni wazazi makanti juma ufanya ze mariaji fokse. Namziye ni wazazi makanti kwa objektifu ya hanyu. Deze ni kumbi mundreze mali iba na harusi ya lungwa. Haukaya wa lungwa wenji wa lata ze kaseti. Gwa umundzia ni wa paraklama. Gwa umundzia ni wa jibabu sao. Wahondu wa randia meskeleti. Se pour cela que moi njaju hinda tanlole mrumshin tso umanta. Uonjomlo la ndo nrambwa ukaya ngunanzo. Ganjo gaspye tu sekeje. Ikahan lungu shauli ya nibaba isa timbabaye. Timzazaye. Shanda ewaye. Hata mpaka dayawo. Je suis désolé mes soeurs. Hawzia ni mwabienu kaya protégez-vous mes soeurs. Protégez-vous s'il vous plaît.
Ne vous laisse pas aller facilement comme ça. De vous déshabiller vos habits. Et montrez vos corps dans les réseaux sociaux. Pensez à vos mamans. Ou à Zaza, quand tu nous fais la crise. Ou à Tsoula, la Helinou, à Difi, à Ouzetation, Namangali, Okomodi. Zé AVC, Gizoran Winji. Zétation, Gizoran Winji. Ils ont aussi perdu ce comportement animaux. Ce comportement animal. Il y a un guison en soi à toi, soit au joie et doit dire à Diao. Je suis un gros coup de tu la mouge France. Il y a beaucoup de malou France, il y en a bien une bêche, photo la oisiga d'un bêche. Parce qu'il est en France. Même si je suis en France, je suis qui? Je quoi? Parce que je vais parler, je dis bonjour. Bonjour mon amour. Ça, c'est qui te plaît? Tu peux dire bonjour mon amour alors que je ne suis pas amoureux de toi. Gamazenu hadaï pour te baiser. Gamazenu hadaï l'alénawe. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est bien? C'est ça ce que vous voulez? Les éparfaits, les édobari de vacances? Pour vous manipuler? Je suis je viens d'arriver, ça va, tu vas bien. Parce que quand on est je viens, René Hakomori. Oh monsieur Thiram, ça va? Ça fait longtemps mon frère. Ah, t'es dans la galère là? T'es au Comore? Ah moi je viens d'arriver, alhamdulillah, je suis là, je suis bien. Nous l'envoie ça chez Comore, là c'est en Afrique. T'as pas qu'à dire, on a 5 ans, si on est sur l'ongo, je suis faire ça. Sur l'ongo, je suis Comore, je suis Comore. Chambre de Comore, arrive à la m'longo de Azogazi, Hadayo, Anyanya. Oh bonjour mes amis, Oléan, Assalamu alaikum mes amis. Bonjour mes amis, ça va, vous allez bien? Oh vraiment, tu rames, t'as maigri, hein? Hein, vraiment, t'es dans la galère. Olia, mais bon, roi, ça va, gagner, non, le sabu, c'est vrai, vous le matin, salam, dit, là, il roi, sur non, non, ça va, m'yezingo, hariwa, sulisha, Dieu merci, voilà, sou, farajara, onana. C'est comme ça. Ne vous abusez de faire du mal à nos sœurs, à ce baboudou, je viens, qui on a fait quoi. Attends pas, kadea, ou à tout couf, gamtsa, ou sama, et kaitsuka, tsinjanaï, chana, chohangu, respectez-vous, méfiez-vous, même si j'ai rien de facile. Ya uto ezungu zahanyo na mdushili wa babanyo wa zazanyo kao duwa rizaya. Walivya duniani ya ukaihinu wakatwa juni mwana hao. Wa mlela wa mtukuza ajatuwa zenguha almerezo sosio. Iyo lana wakatika wa zazahatu. Wajufaha krizi. Huwa na umanyo wafia krizi. Nani mwana mme ikao. Watsambaza watsambaza video za wana shuatu. Na dujua ya ukaya kwa na ufara hojaliwa. Hata mpaka le yao. Boom. Dizuli.